introduce yourself, tell us about yourself, but let's give you a warm, warm welcome. Yeah. Lastii! Karibu mtu wangu, siu sema hizo ni makofi kao lomide. Nini, nakubalika. Nakubalika. Yeah, manze. Manze, butu chapia, manze. Tuambiwe ni nani, story yako. Sieti nini. So, may go by the name Lastii. Yeah. Mini recording, performing artist fully. Bado nasukuma genge ka injili. Hapo sawa. From way back, nilianza from nikiwa chuo. Nimemaliza chuo last year. Ah, congratulations brother. So na nimeamua ni washow tu like kuna mziki true ina kam ndo baza wa genge, music for the people. Na ndo nimekam ku support hiyo art wase wasikize mziki wa. Watuombe rada ni gani huko Kenya. Hapo sawa mtu wangu. Ukiwachoma sasa ulikuwa bado na do mziki ama ulikuwa unafanya chini ya maji ama kulikuwa kunaendaje? Haikuwa chini ya maji. Ulikuwa natambulika mbaya? Mbaya sana wazee. Nilikuwa bado mse wa rugby hapo hivyo. So nilikuwa sake man. Nilikuwa napiga ma sake mbaya. So hata hapo ndo. pressure na energy ilikam ni nini. Alafu ma poet kidogo kidogo hapa na pale. Wazi. Ndo sabe nilipata chance ya kuingia studio. Nikaanza kujituma pia hiyo sector. Lazima.